Karibu Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunalea fikra, malezi na maamuzi ya kesho. 2026 tumeingia, ni mwaka ambao watu wengi wanasema kwamba kutakuwa na changamoto, kutakuwa kuna nini, kutakuwa na mambo mbalimbali. Lakini je, tutaishia kulalamika au tutajipanga kuhakikisha kwamba tunakabiliana na 2026 na tunavuka salama bila kikwazo chochote? Leo kwenye Moyo wa Malezi tutaenda kuangalia mbinu 5 ambazo zitakusaidia wewe kuweka akiba. Kuweka akiba si kwa ajili yetu tu, tunaweka akiba kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu ninakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya biashara na kwa ajili ya jamii nzima. Unaweza ukatuma ujumbe au ukapiga simu kwa namba 0754579224. Twende tukaangalie mbinu ambazo zitatuweza kutusaidia kuweka akiba kwa ajili ya kesho iliyo njema. Karibu na tuanze. Mbinu ya kwanza, weka akiba kwa malengo, sio kwa mabaki. Watu wengi mara nyingi wanaweka akiba kwa kile ambacho wanakuwa wamebakiza. Na ukija kuangalia mara nyingi akibaki, yaani mtu anasema nitaweka akiba, labda nimefanya matumizi yangu, nimenunua vitu vyangu na nini, pesa yangu nitakayokuwa nimebakiza ndio nitaweka. Haibaki na hauwezi kuweka akiba. Kwa hiyo ili uweze kuweka akiba, itengenezee kwanza malengo. Hakikisha kwenye pesa zako unazopata, iwe ni biashara, iwe ni mshahara wako, hakikisha akiba umeipa kipaumbele. Yaani yenyewe ndio ya kwanza kabisa. Pale kwenye maandishi yako, mwezi Januari 2026 nimepata labda 500,000, nimechukua 100,000 nimeweka akiba. Yaani 100,000 unaiweka ya kwanza, alafu ndio unaanza kushusha yale matumizi mengine. Hakikisha akiba unaipa kipaumbele. Usipoipa kipaumbele hauwezi kufanya. Lakini ukiwa na nidhamu na ukaipa kipaumbele utafanya, na mwisho wa siku lakini lazima ujiulize, je, ninaweka akiba kwa ajili ya nini? Labda kama ni school fees, hizo ada za watoto, labda ni kwa ajili ya kujenga, kununua gari, kununua nini. Akiba lazima iwe na jambo la kufanyia, ndio unaweza ukaweka na ukajikuta umeweka nidhamu. Jiambie kwamba ninaweka akiba kwa ajili gani? Utaweza kuweka akiba na uipe kipaumbele. Mbinu ya pili, tumia teknolojia kama mlezi na sio adui. Ndugu mtazamaji, simu yako inaweza ikakuangamiza au inaweza ikakuokoa. 2026 tutumie teknolojia kama mlezi na sio adui. Simu zetu tuzitumie, yani lazima utengeneze kwenye simu yako, utumia zile apps za kiotomatic ambazo zitakusaidia kuweka pesa. Na pia unaweza ukatumia teknolojia ya simu, ambapo kwenye hiyo teknolojia kwenye simu unaweza ukawa na uwezo wa kutunza pesa, ukawa unaweka akiba kwenye simu. Sio tu simu inakukula wewe tu. Unakuta simu yako wewe unaiwekea vocha, unapiga, unatumia, unachati, unapoteza muda na unapoteza pesa kwenye simu. Tumia teknolojia kama mlezi. Usitumie teknolojia kama adui. Isikumomonyoe, isikukule. Yaani hakikisha kwamba simu yako kama simu yako. Tafuta zile apps. Unaweza ukatafuta apps za kuweka kama kikoba. Unaweza ukatafuta apps ambazo zitakusaidia wewe ukawa unaweka pesa zako kule kwenye simu yako. Ukiitumia vizuri, teknolojia itakuzalishia na itakufunza kuweka akiba, na pia itakuwa inakukumbusha. Mbinu ya 3, fundisha familia thamani ya akiba. Mara nyingi familia ikiwa inatambua kwamba kwa nini sasa tunajinyima kwa ajili gani, yaani familia lazima itambue thamani ya akiba. Mshirikishe mwenzi wako, mwambie sasa tunaanza kuweka akiba, na hii akiba tunaiweka kwa sababu ya 1, 2, 3. Familia inayotambua thamani ya akiba ni familia ambayo ina uwezo wa kuvumilia kuishi kwa kidogo, ikijua kwamba kesho kuna jambo zuri linakuja. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwashirikisha watoto, kumshirikisha mwenza wako, wajue kwa nini sasa hivi tunajibana. Kwa nini sasa hivi tunakula sio vile vyakula ambavyo tulizoea kila siku, kwamba machipsi, makuku, mapilau, manini kila siku. Tumeanza kubadilisha, leo tukila wali, kesho tunakula ugali, tunakula viazi, tumebadilisha. Kuweka akiba kunaweza kukasaidia hata balance diet ikawepo kwenye familia, kwa sababu utajua ule nini na nini ambacho utatakiwa uache.
Kwa hiyo familia inatakiwa itambue kwamba umeanza kuweka akiba, na hiyo akiba umeanza kuweka kwa ajili gani. Familia inayotambua hivyo inakuwa na ustawi siku zote na inakuwa haina magomvi, kwa sababu kila mtu anatambua nini kinaendelea sasa kwenye familia. Hoja ya 4, punguza matumizi ya hisia, ongeza matumizi ya thamani. Mwaka 2026 ni mwaka ambao sasa tunapaswa tujiambie au tujiulize kwamba hivi vitu ninavyovinunua ni kwa ajili gani? Hivi vitu ninavyokutana navyo kila mahali na kuvinunua vina faida kwenye familia yangu au vinanifurahisha tu kwa sasa? Na unatakiwa pia ujiulize kwamba hivi nikiacha kukinunua hiki kitu nitakufa? Ukijiuliza maswali kama hayo, maswali ambayo ni makali, yanakuumiza kabisa. Yaani unaona kitu kabisa lakini unakiacha na ulizoea kuwa wewe ni pita, kila unapopita unachukua. Kwa hiyo unajiuliza, je, hiki kitu nikikiacha nitazimia? Ukianza kujiuliza maswali kama hayo, utajikuta umeishi bila mhemko. Yaani ile mihemko ya tamaa ya kukutana na kila kitu unakipitia unakichukua. Utaanza kujikuta umeanza kupishana na hivyo vitu. Utaanza kuishi kwa maarifa, utaanza kuishi kwa hekima na utaanza kuishi kwa kiasi. Ukishaweza tu kuacha kununuaga vitu ovyo ovyo tu na ukaanza kuwa na kununua vitu kwa maana, sio kwa hisia, utajikuta umeweza kuweka akiba. Kwa sababu zile pesa ambazo ulikuwa unanunua kila unakutana na viatu umechukua, umekutana na mtumba huu umechukua, umekutana na hiki kinauzwa, mtu anatembeza umechukua. Mwisho wa siku unajikuta umenunua vitu vingi ambavyo umekutana na mdoli umeubeba. Unafika pale nyumbani unakuta midoli inakuangalia tu, inakutazama, wewe pesa yako imepotelea kwenye midoli. Sijasema midoli ni mibaya, nimetolea mfano. Kwa hiyo tujifunze kutumia vitu kwa mantiki, yani sio kwa tamaa. Mbinu ya 5, weka akiba hata kama una kipato kidogo. Lazima tuambiane ukweli. Kinachoweka akiba sio kipato, kinachoweka akiba ni tabia. Ukiwa na tabia ya kujinyima, ya kuweka, ya kuamua, una uwezo wa kuweka akiba. Sio wote ambao wana pesa nyingi wanaweka akiba, hapana. Ni wale wenye tabia tu ya kujiambia kwamba sasa nina malengo, ninataka kuweka akiba, ndio wanaoweza kuweka akiba. Akiba hata ya 1,000 kwa siku, yani ukajiwekea kila siku unaweka 1,000. Kumbuka kwamba ndani ya siku 30 utakuwa na shilingi 30,000. Kama ulikuwa hauweki, maana yake utakuwa na 0. Kwa hiyo kinachoweka akiba ni tabia na sio pesa. Jifunze kuweka akiba kidogo kidogo, hata kama kipato chako ni kidogo. Ninarudia, una uwezo wa kuweka akiba. Kwa nini unaweka akiba? Unaweka akiba ili ikupe thamani kesho. Mwisho wa mwaka umeisha, kama hivi mwisho wa mwaka ulivyokuwa umeisha 2025. Tumeona kuna watu wanavunja vibubu, wanatoa pesa, wanashereheka, wanaenda kufanya vitu vyao. Jiulize wewe, ulivunja nini? Umevunja kabati, umevunja mlango, au umevunja nini? Wenzako wamevunja vibubu, wenzako wamefanya, lakini hatuishi kwa kumwangalia fulani. Tunaishi kwa kujiangalia sisi wenyewe. Tujifunze sisi kama sisi. Yaani wewe ukianza kuweka kidogo kidogo, mwisho wa mwaka utajikuta umetoka kwa kishindo kulingana na uwezo wako. Achana na mtu aliyeweka akiba sijui kwenye kibubu, sijui benki, sijui wapi akanunua gari. Wewe weka akiba, hata badilisha tu ndani ya nyumba. Nunua hata masofa. Nunua hata redio mpya. Nunua hata kitu ambacho ulikuwa umeweka akiba, na mwisho wa mwaka ukaja ukafanya kitu kikaonekana. Kuweka akiba kunakuletea thamani mwisho wa siku. Akiba unayojiwekea wewe leo sio adhabu, bali ni zawadi unayoiweka kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako. Anza kuweka akiba leo. Kesho mtoto wako ataishi maisha mazuri kwa sababu wewe mzazi uliamua tu siku moja kuanza kuweka akiba. Anza kuweka akiba leo. Sisi Moyo wa Malezi tuko hapa kukutia moyo. Tuko hapa kukuambia kwamba inawezekana kuweka akiba kidogo kidogo kulingana na kipato chako. Kidogo kidogo bila kujiumiza, kidogo kidogo bila kuathiri familia yako. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Hivyo usiache kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe. Share kwa wazazi wengine ili nao basi wajifunze jinsi ya kuanza kuweka akiba kidogo kidogo bila kuumia. Na pia
unaweza ukatuambia kwenye comment, wewe unafanyaje? Ni mbinu gani unatumia kuhakikisha kwamba unaweka akiba? Karibu kwenye comment uweze kutuambia. Mungu akubariki sana.